Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya asubuhi ya uponyaji. Ni asubuhi ya uponyaji inayokuja kwako na mi Pastor Myamba. Roho Bwana amenisemesha kwamba nitamke uponyaji asubuhi ya leo kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo yamkini adui aliweka uharibifu. Yale mapando ya uharibifu ambayo adui aliyaweka yatakapong'olewa asubuhi ya leo, kuna uponyaji unaingia ndani ya maisha yako. Kuna jambo jipya linaingia ndani ya maisha yako. Kuna tumaini jipya. Kuna ushindi mpya. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba yeye alikufa msalabani ili kuzibeba aibu zetu. Alikufa msalabani kuyabeba magonjwa yetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tulipata kupona. Nataka niombe sasa. Yamkini kuna kitu kimekufa ndani ya maisha yako. Kinaenda kuamka. Asubuhi ya leo kinaenda kuamka. Chochote ambacho adui alikiiba kinaenda kurejea. Chochote ambacho adui alikifisha kinaenda kufufulika, kufufuka ndani ya maisha yako. Kinaamka tena. Kuna utukufu mpya ndani ya maisha yako unaenda kujidhihirisha kupitia maombi haya. Yesu Kristo yu hai. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye ndio Mungu mtenda miujiza. Ninaona muujiza wako asubuhi ya leo. Ninaona muujiza wako. Ninataka ulete haja ya moyo wako mbele ya Yesu. Ninapoenda kutamka, kuna nguvu ya Mungu itatembea ndani ya maisha yako. Ninaona urejesho katika vitu vilivyopotea. Ninaona nguvu mpya mahali ambapo ulipoteza tumaini. Ni asubuhi ya uponyaji. Asubuhi ya kurejeshewa. Ni asubuhi ya kuwekwa huru. Usiku huu sasa, asubuhi hii ya saa 10 unaenda kupokea uponyaji. Ninaona kuna jambo jipya linafanyika ndani ya maisha yako. Mimi sijajua unapitia nini, lakini kilete mbele ya uso wa Bwana. Ninavyoomba nataka ulete uhitaji wako mbele ya uso wa Bwana. Umwambie Mungu, unapozulu wengine usinipite. Unapoponya wengine usinipite. Sauti hii ya mtumishi wa Bwana ni sauti iliyobeba nguvu ya majibu kutoka kwako Mungu. Ninaomba hii sauti ni sauti yako Bwana ikutane na haja ya moyo wangu. Alafu taona kile Mungu anaenda kukifanya. Bwana amedhamiria kurejesha ile furaha ya wokovu wako. Ukamfurahie Mungu, ukaufurahie wokovu wako. Ukamwone Mungu anayeishi ndani ya maisha yako. Ukamwone Mungu anayejibu ndani ya maisha yako. Ukamwone Mungu anayeachilia miujiza. Mimi sijajua kuna jambo gani limekushikilia. Iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni madeni, iwe ni uharibifu wa wowote, iwe ni mateso kwenye ndoa, iwe ni hila, dhiki wa yoyote, inaenda kuondoka asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana amenipaka mafuta asubuhi ya leo kwa kuhubiri wanyenyekevu habari njema. Lakini kikubwa amenipaka mafuta kutangaza mwaka ulioamriwa, kutangaza mwisho wa mateso, kutangaza palipokuwa na nuru na giza nuru ingie, kutangaza palipokuwa na mateso furaha ingie. Nataka nitamke hiyo kitu asubuhi ya leo. Hii asubuhi ya saa 10 kuna kitu Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako, na nataka ushuhudie upako na nguvu hii ambayo inakuja kwako alfajiri hii. Nataka ushuhudie kile kitu kinaenda kutokea. Nataka ushuhudie, utamwaibisha shetani nitakaposema amina. Utapata nguvu ya kumwaibisha shetani kwenye jambo analolipitia. Yamkini umeamka katika hali mbaya, yamkini umejikuta tu usiku ulikuwa mbaya, yamkini tu umejikuta kuna vitu vilikushikilia, vifungo vimekushikilia, hali ya kukosa amani na vifungo viwavyo vyote. Baada ya maombi haya unaenda kuwa huru, huru kweli kweli. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa mafuta uliyoyaachilia muda huu wa saa 10 alfajiri hii ya uponyaji. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uponyaji ambao umewachilia. Asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye umemkusudia kumtoa katika mateso yake. Umemkusudia kumtoa katika maangamizi yake. Umemkusudia kumtoa katika hofu. Katika jina la Yesu, umekusudia Mungu liye hai kwa mafuta yako Roho Bwana kumtoa mtu katika madeni. Umefikiria na umedhamiria asubuhi ya leo kumtoa mtu kwenye mateso ya magonjwa. Ni alfajiri ya uponyaji. Ni alfajiri mpya iliyowekwa mbele ya maisha ya mtoto wako
huyu, kushangilia na kurukaruka kama ndama wa mazizini, kwa maana kuna jambo Mungu naenda kulifanya ambalo Mungu liye hai litaenda kufanya sikio la mtu anayenisikia huyu liwashe kwa yale mambo makubwa unaenda kuyafanya. Kuna jambo unaenda kuliachilia asubuhi ya leo, muujiza unaoachilia asubuhi ya leo, jambo gumu alilokuwa nalo linaenda kupambana na mafuta unayoachilia wakati huu, e Bwana, kwa maana hakuna jambo gumu Mungu usiloliweza. Lile jambo gumu ndani ya maisha haya linaenda kungolewa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na roho ya mateso, ninaenda kinyume na hila za uharibifu, ninaenda kinyume na roho za magonjwa. Ninaamuru magonjwa yaachilie maisha haya, ninaamuru dhiki yaachilie maisha haya, ninaamuru kugandamizwa, roho za migandamizo, ninaenda kinyume na roho za migandamizo kupitia magonjwa, ninaenda kinyume katika jina la Yesu. Ninabatilisha roho za migandamizo, ninaharibu roho za migandamizo katika jina la Yesu Kristo. Migandamizo kupitia magonjwa ninaamuru ing'oke sasa ndani ya maisha haya. Migandamizo kupitia magonjwa, hali ya kugandamizwa, hali ya kuonewa, ninaing'oa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngulia hai, ninaenda kinyume na magonjwa, ninayaamuru magonjwa yaachie mwili wako, ninaamuru magonjwa yaachie mwili wako, ninayatangazia kwa neno la kikuhani, kwa neno la kinabii, ninayatangazia magonjwa kuachia maisha yako kwa jina la Yesu. Magonjwa kwa majina yake, ninaamuru magonjwa kung'oka katika jina la Yesu. Naamuru magonjwa kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru migandamizo yote ya magonjwa ndani ya mwili huu yapate kuondoka, ya magonjwa yote, magonjwa ya tumbo yapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiwa unaumwa tumbo, ninatangaza mwisho, kuanzia leo hakutakuwa na magonjwa ya tumbo ndani yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ya viuno katika jina la Yesu, ninabatilisha magonjwa ya viuno kuanzia leo, hayataonekana tena ndani ya maisha yako. Magonjwa ya nyonga, magonjwa spine cord, magonjwa mgongo, ninayabatilisha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, magonjwa miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, ninabatilisha magonjwa hayo katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa hayo ya kuachie kuanzia leo katika jina la Yesu. Magonjwa ya kichwa, hali ya magonjwa ya kichwa, ninaamuru kuanzia leo ni mwisho ndani ya maisha yako. Ninabatilisha magonjwa vidonda vya tumbo katika jina la Yesu, ninavikausha kwa jina la Yesu, ninakausha kwa jina la Yesu, ninakausha, ninakausha kisukari ndani yako. Ukiona diabetes una kisukari, ninakausha kisukari ndani yako, ninasema nomo katika jina la Yesu, ninakausha kwa jina la Yesu. Ninaongea na damu yako iliyobeba magonjwa HIV, ninaing'oa katika jina la Yesu. Ndani ya damu yako ninaamuru damu yako iwe nzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaisafisha damu yako kwa damu ya Yesu, ninaamuru pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na magonjwa ya kisukari, kansa, ninaenda kinyume na kansa ndani ya maisha yako, ninaibatilisha kansa kwa jina la Yesu. Iwe unajua ama haujui, lakini ninatamka kansa mwisho, haitakamata mwili huu. Ninaifitilisha kansa na mwili huu, ijapotaka kuja itapigwa na maombi haya ya kiagano. Ninaamuru maombi haya yawe ni ya kiagano kwa jina la Yesu. Magonjwa yatakapata kusogelea, kansa itakapata kusogelea, HIV itakapata kusogelea, kisukari kitakapata kusogelea, magonjwa ya pressure itakapata kusogelea, yatakutana na maombi ya kiagano ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ninayabatilisha, ninayabatilisha na kuyafedhehesha na kuyaaibisha na kuyaamuru yatoke ndani ya maisha yako, na hayata kanyaga tena kwa jina la Yesu, hayata kusogelea kwa jina la Yesu. Hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, ninaing'oa katika jina la Yesu, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ndani ya maisha yako haitaonekana tena kwa jina la Yesu Kristo. Msongo wa mawazo, hali ya mawazo mengi kwa jina la Yesu, mapepo yaliyoachiliwa ndani yako ya kuleta msongo wa mawazo, ninayabatilisha leo, ninayasambaratisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, yale mapepo yaliyoachiliwa ndani yako
kwa ajili ya kukufedhehesha. Ninaamuru kuanzia leo yaachie maisha yako. Ninaamuru yaachie leo maisha yako katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji. Hakutakuwa na msongo wa mawazo tena. Ninakuweka huru leo. Ninakutangazia uhuru leo. Bwana amenipaka mafuta kukutangazia uhuru, na uhuru wako utakuwa ni dhahiri kwa jina la Yesu. Hautarejea kwenye mateso tena. Bwana amenipaka mafuta kukungoa kwenye mateso unayoyapitia kwa jina la Yesu. Enyi roho za mateso, ninawafunga leo. Mateso yawayo yoyote ndani ya maisha yako, ninayafunga leo. Upako wa uponyaji wa asubuhi ya leo, upako wa uponyaji wa asubuhi ya leo, ni mafuta ya uponyaji yaliyoachiliwa asubuhi ya leo kukuhudumia katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, usiku wa saa 10 usiku wa uponyaji ambao roho Bwana umedhamilia kuponya watu wako walioliitia jina lako. Umesema ukiwa watu wangu walioliitia jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasamehe toka juu, nitaiponya nchi kwa jina la Yesu. Umesema Bwana utasamehe, utasamehe na kugairi uovu, utaiponya nchi. Roho Bwana ninaita kuiponya nchi hii. Ponya nchi ya mtoto wako huyu, nyumba yake kapokea uponyaji, watoto wake kapokea uponyaji, kazini kwake kapokea uponyaji, biashara yake kapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka maombi ya uponyaji wa alfajiri, maombi ya kiagano katika jina la Yesu. Yote niliyoyatamka yawe ni agano katika jina la Yesu. Ninaita uponyaji ndani yako, uwe ni uponyaji wa kiagano kwa jina la Yesu. Ninaita ulinzi ndani yako, uwe ni ulinzi wa kiagano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kukawe na ulinzi wa kiagano, kukawe na uponyaji wa kiagano, kukawe na amani ya agano katika jina la Yesu. Amani ndani ya ndoa yako, ninaita amani ndani ya ndoa yako, ninaita uponyaji kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Uponyaji ukawe ni wa agano. Ninarejesha amani, ninarejesha test of love kwenye ndoa yako, ninarejesha tena Mungu liye hai, ninarejesha thamani yako ikapate nguvu ndani ya maisha ya ndoa yako. Narejesha thamani kwa jina la Yesu, thamani yako kwa mwenza wako ikawe ni ya kiagano kwa jina la Yesu. Ninarejesha thamani kwa mwenza wako, ukapate neema machoni pa mwenza wako, ukapate neema, ukapate kibali kwa jina la Yesu. Ninarejesha thamani yako, ninarejesha uzuri wako, ninauongeza sana kwa jina la Yesu, ikawe ni kwa agano katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante kwa maana unaenda kuachilia jambo jipya. Roho Bwana asante kwa maana maombi haya uponyaji ni ya kiagano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maombi haya ni ya kiagano, yatakufuatilia, yatafuatilia watoto wako, yatafuatilia uzima wako, yatafuatilia amani yako, yatafuatilia furaha yako. Ninaenda kinyume na roho za mauti, yale mauti yanayopandwa na nguvu za giza kupitia ajali, kupitia magonjwa, kupitia njia iwayo yote, ninayabatilisha kwa agano kwa jina la Yesu, ya kufuatilia wewe na watoto wako kwa agano kwa jina la Yesu. Ninabatilisha vyote, uharibifu wote, magonjwa yote, hofu yote, ila yote, mateso yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Ninaomba na mtu mmoja ambaye hajawahi furahia maisha ya dunia hii, imefikia kipindi anaona maisha haya ya dunia hii ni mateso na mzigo. Adui ameweka mzigo. Maandiko yanasema njooni kwangu nini nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole, nami nitawapa ninyi raha nafsini mwenu. Oh, raha inaingia ndani yako. Hayo maisha uliyoyaona ni shida, dunia hii ni mahali pazuri pa kuishi ikiwa haupo kwenye vifungo wala uharibifu wa nguvu za giza. Nami naondoa vifungo katika jina la Yesu. Ninaondoa uharibifu wa nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ninaondoa miunganiko yote ya mateso, miunganiko inayofanya dunia hii iwe ni dunia mbaya ya kuishi. Ninaomba neema na rehema, na ninatamka kama Bwana wangu aishivyo, na kama vile Bwana alivyonipaka mafuta kutamka neno ndani ya maisha yako na kutokea alfajiri ya
leo ya saa 10 ninatangaza dunia hii ni mahali pazuri pako pa kuishi. Utaifurahia e Bwana. Nasema asante e Mungu li hai. Maana ndugu ataifurahia na kula mema ya nchi. Mema ya nchi. Ninatangaza kuanzia leo utaenda kula mema ya nchi. Uharibifu unaenda kuondoka ndani yako. Unaenda kula mema ya nchi. Hii dunia ni mahali pazuri pa kuishi. Kuanzia leo maisha yako ni ya kiagano. Unaenda kula mema ya nchi. Maombi ya usiku wa leo, maombi ya uponyaji wa asubuhi ya leo ni maombi ya kiagano. Unaenda kula mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila kilichokushikilia kinakuachia. Jambo lolote lilo kushikilia linakuachia. Jambo lolote lilo kamata maisha yako linakuachia. Maombi haya ya uponyaji ni maombi ya kiagano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yatafungua maisha yako, yatafungua ufahamu wako, yatafungua baraka. Milango na malango vinakuwa wazi. Fedha zinaachiliwa toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hakuna atakayezuia fedha kukujilia ndani ya maisha yako. Iwe ni giza, hakuna giza litakazo luzuia fedha kuja ndani ya maisha yako. Ninatangaza maombi haya, maombi ya kiagano, yakapate nguvu ndani ya maisha yako asubuhi ya leo. Yakageuze historia ya maisha yako, yakageuze maisha yako yote. Mateso yaliyokushikilia, mateso yaliyokushikilia, madeni yaliyokushikilia, yamkini hadi umeshtakiwa, ninayafuta yale mashtaka, ninafuta hali ya kudaiwa, ninafuta yale mateso kwa jina la Yesu. Maombi haya ya kiagano gano ninayoongea ni agano katika jina la Yesu. Ni makubaliano ya mbingu asubuhi ya leo ya kwamba yafute madeni yote ndani ya maisha yako. Ni makubaliano ya mbingu, kiagano ya kwamba amani ingie ndani ya ndoa yako, amani ingie ndani ya maisha yako. Ni makubaliano ya mbingu, nami kama mjumbe wa Bwana, nami kama kuhani wa Bwana, nami kama wakili wa siri za ufalme niliyetumwa kwako asubuhi ya leo kwa majira na wakati ulioamriwa kwa ajili ya kufikisha makubaliano ya mbingu ya kiagano ya kwamba utoke kwenye mateso, ya kwamba utoke kwenye uharibifu wa nguvu za giza, vizingiti vya giza, uharibifu wa giza. Nami nakuja mbele zako niliyetumwa kwa wakati ulioamriwa kama nabii wa Bwana kutamka mwisho wa mateso yako, mwisho wa vizingiti hivyo vilivyokushikilia. Magonjwa yanakuachia, ninaona magonjwa yakiachia ndani ya maisha yako. Ninaona vazi likikuvuka la uharibifu, ninaona ukivishwa vazi jope. Unavishwa vazi jope. Ona. Unavishwa vazi jope katika jina la Yesu. Unavishwa vazi jope. Ninaona vazi likukuvuka. Ninaona vazi jipya ukivishwa. Unavishwa vazi jope. Vazi la utukufu. Vazi la kuinuliwa. Vazi la kubarikiwa. Vazi la upendeleo. Vazi la kuonekana katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia nguvu hiyo ikufuatilie wewe na uzao katika jina la Yesu. Uzao wako. Na maombi haya ni maombi ya kiagano katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa ushindi wako. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa neema yako. Maombi haya ni maombi ya uponyaji. Roho Bwana, asante kwa neema yako uliyoachilia ndani yangu asubuhi ya leo. Umenituma nami nimeyatimiza mapenzi yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kadri ulivyosema nami na mimi nimeachilia. Roho Bwana, ninaomba maisha haya yakawe mapya. Mungu aliye hai, sawa sawa na vile ambavyo umesema, ni makusudi ya mbingu kuachilia jambo la kiagano ndani ya maisha haya, ya kwamba mateso hayataonekana tena, ya kwamba uharibifu nguvu za giza na uonevu wake hautapata nafasi tena. Ile hofu iliyoshikilia maisha haya kwa muda mrefu ndio mwisho wake leo. Ninasema asante kwa maana umaskini ule umekwisha kuondoka. Hali ya madeni na migandamizo imekwisha kuondolewa. Ninaona jambo jipya likiingia ndani ya maisha yako, kiagano, kiagano, kimakubaliano ya kwamba yatafuatilia maisha yako kama yalivyofanyika kwa Ibrahimu, yakamfuatilia Isaka na Yakobo na wana wa Israeli. Na sisi leo tunaunganishwa na baraka zile zile za Ibrahimu. Mungu aliye hai, agano hili linaenda kusimama. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku huu alfajiri, ni ya thamani ambayo haijawahi tokea. Mungu aliye hai, kwa maana wewe unaenda kuweka agano, umeenda kutengeneza mazingira ya watoto wako kuishi maisha ya kiagano na mafanikio ya kiagano, ya kwamba hawatarudi nyuma, watasonga mbele. Baba, asante kwa maana ninaona nuru ya ajabu iliyoachiliwa ndani ya maisha haya. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka kila mmoja
Nataka kila mmoja ashike sadaka yake ya agano, sadaka yake ya agano. Ninaona ndani yangu kutoa kama agizo. Roho Bwana anatoa agizo. Imekuwa ni option na ni vile mtu anavyojisikia kama anaweza kuguswa kutoa. Lakini ndani yangu ninaambiwa kwamba ni agizo ya kwamba maombi haya yawe agano ndani ya maisha yako. Shika sadaka yako. Halafu hiyo sadaka utaenda kuiachilia katika madhabahu hii. Halafu utaniandikia kwamba haya ni maombi na ni sadaka yangu ya agano. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya. Nataka kila mmoja ishike sadaka yake. Shika sadaka yako ya thamani mbele za Mungu wako. Umwambie Mungu, maombi haya ni maombi yangu. Haya ni maombi ya agano. Yanifuatilie, yafuatilie watoto wangu na usawa wangu baada yangu. Halafu utaona Mungu atakapoenda kuachilia. Na nitamwomba Mungu aliye hai akupe umri wa miaka mingi. Uwe na uzee mkamilifu, uyaone maombi haya yakitimilika hata kwa uzao wako. Nataka Mungu afanye kitu sawa sawa na neno lake na agano lake. Naomba niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamezishika sadaka mikononi mwao. Ni sadaka za agano uliyoyaongea asubuhi ya leo, alfajiri ya leo. Maombi haya ni makubwa mno. Mungu aliye hai, umedhamiria kufanya agano na watoto wako. Maombi ya uponyaji wa kiagano. Roho Bwana nakushukuru. Ninaomba zipokee sadaka hizo zilizo njema, watoto wako waliozitoa kwa kujigarimu ili kuonyesha ukubwa wa agano hili. E Bwana, ninaomba hii sadaka ikawe ni ukumbusho, kama vile ulivyosema, ninakumbuka kwa ajili ya mtu wangu mtu wangu Ibrahim niliyeweka agano naye. Unawaambia Israel, Mungu aliye hai, ninaomba kama ulivyoikumbuka sadaka ya Isaka kwa Ibrahim ukaweka agano, unaenda kukumbuka miaka 400 na kusema ya kwamba ninawakomboa kwa agano la baba yenu Ibrahim. Mungu aliye hai, ninaomba sadaka hii ikawe ni agano, hata vizazi na vizazi wakawe na nguvu, wakawe na ushindi sawa na yote yaliyoombwa katika ibada hii. Ninaipokea sadaka hii Bwana, ninaomba ukaitakabali. Ninaileta kwenye kiti chako cha enzi, ninaomba Mungu iridhie. Uipokee Bwana, ifanyike kuwa agano. Roho Bwana, mambo yote uliyosema asubuhi ya leo kupitia maombi haya yawe ni agano. Mungu aliye hai, yaandiko kwenye kiti chako cha enzi kama agano. Sadaka hii, e Mungu aliye hai, ikawafuatilie watoto wako hawa na ikawafuatilie uzao baada yao. Ninaipokea na kuileta kwenye kiti chako cha enzi. Mungu aliye hai, ukaitakabali, ukaifurahie kama sadaka ya Habili, ukaiheshimu na kuipenda kama sadaka ya Ibrahimu. Ninaomba Bwana ikaandike ukumbusho kama sadaka ya Kornelio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaomba yote katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Yamekuwa agano ndani ya maisha yako. Mungu wangu akubariki. Na hongera sana kwa kuyasikiliza maombi haya na kuambatana nayo katika ulimwengu wa roho. Umepokea kitu cha tofauti sana. Umepokea. Sidhani kama umeshawahi pokea maombi yenye agano kuu namna hii. Ninaomba Bwana akayatimilize yote kwako. Na Bwana kutie nguvu. Inaweza kawa ni uzito unapofikia kwenye kutoa sadaka kwenye maombi makubwa kama haya. Pigana. Adui anaweza kana kuzuia usitoe sadaka ili agano lisifanyike. Pigana mpaka unafanikiwa. Anaweza akaanza kukudanganya kwamba utoe kilicho dhaifu ili wakati wa kutoa tu ukorofishane na Mungu. Pigana, hakikisha unafanya kwa vile ambavyo unaweza, lakini kwa kupigana, kwa sababu ni jambo kubwa la rohoni. Hakikisha unapigana. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ile ya Vodacom ambayo itakusaidia, hutakuwa na makato. Lakini pia ukiona unapenda kutumia namba zile za kawaida, pia unaweza kutumia kwa namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17, au unaweza kutuma kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Naitwa Pastor Myamba, na uwe na alfajiri njema. Amen.